Baba. Eh, mwanangu. Ila huku tunaka kibishi. Chiki kitanda chetu ndo mbox. Eh, mwanangu, huku tumekuja kutafuta huku. Unafikiri tumekuja kujishosho huku. Kitaka kupata harane mbea. Huku ni kutafuta kwa kwenda mbele. Sawa? Eh. Ndio tumedara leo. Baba. Eh, mwanangu. Hivi mtu akikwambia mbwa ya wakati wewe ni binadamu, utafanyaje? Eh. Hapo mwanangu hapo, nitakachofanya hapo mimi. Nitaomba hapo mimi nigeuke yani dogi, sawa? Nigeuke mbwa kwa muda. Nimng'ate nyata hayo makagari yake, nimng'ate makagari, afu sasa ndo atajua sasa uchungu wa meno ya mbwa. Maana wengine wengi wamezoea kuchomwa na mwiba, lakini uchungu wa meno ya mbwa hujui. Mimi mmoja hajaniambia mbwa aone. Eh, mwanangu. Hivi makagari nini? Eh. Makagari mwanangu ni idara ya uzalishaji wa production, sawa? Eh, mwanangu. Geuka moja kwa moja kuwa mbwa. Mbwa mimi nitabaki na nani? Eh, sasa hapo. Manake hapo nikigeuka mbwa sisi tutakuwa tu wote. Nitakuwa lidogi nishageuka mlinzi nitakuepo nje. Wakiniambia mbwa wewe, sasa matusi yatakuwa yaniumi tena. Nitabaki tu natingisha tu mkia tu. Sasa kitu cha kufanya hapo, sawa? Msisahau kunibadilishia jina. Mwe mnaniita Poppy au Tommy, sawa? Ndiyo. Eh. Ila sasa hapo mimi napenda zaidi jina la Tommy. Na jina la Tommy mkitaka kunipa mifupa, mmeshakula sasa yale manyama yenu, sawa? Huu unaniita Kiswaga, sawa? Ukitaka kunipa mifupa unaniita Tommy, sawa? Si unaniita kinyakyusa nyakyusa Tommy. Ah, utakuwa unakosea hapo, sawa? Eh, mwanangu. Maisha ndio yalivyo hivyo hivyo, sawa? Baba, eh. Leo unaelekea kuwa mbwa. Hapana. Ila tu mmoja hajaniambia. Nitamng'ata ng'ata makagari yake. Ndio atajua makagari ni nini. Huko Arusha huko nako kuzuri lakini kuliko Mbeya.